Karibu sana wapenzi wa watazamaji wa chaneli yetu ya Excel Mifumo. Leo nina mfumo mwingine mpya hapa. Sasa nibandika bandua hapa nimekosa jina sahihi la kuita huu mfumo, lakini ni mfumo wa ukaji taarifa za uazimishaji wa vitabu katika library. Hivyo nikaona niweze kuita library book loan system. Sijajua kama ni sahihi, lakini pia unaweza kuweka comment yako pale kwenye description pale. Baada ya kuweka comment yako nitaweza ku-update hili jina la huu mfumo na kuweka katika namna ambavyo naweza mkapendekeza wadau wangu. Tuite ni library book loan system, na hii ni dashboard yake. Dashboard yake kama inavyojionyesha, imekaa kama jumba fulani hivi. Nimeonelea nitengeneze design hii. Naitwa James Masara, ni founder wa Excel Mifumo na natengeneza mifumo mbalimbali ya kifedha, vikundi, mashuleni na kadhalika. Tunapokea tenda za kuweza kuwatengenezea watu the way mifumo wanavyotaka ifanyie kazi. Mifumo yetu tunatengeneza kwa Excel tu, hatuna mambo mengine. Basi ukihitaji mifumo hii ya design kwa Excel ambayo ni free offline, lakini pia ni lifetime, basi unaweza kucontact nasi ili uweze kupata mifumo au vile ambavyo unahitaji. Now tuite ni library book loan system. Ni mfumo wa uwekaji taarifa za uazimishaji wa vitabu kwenye maabara, kwenye library. So hapo utakutana na setting. Hapo utakutana button itakupeleka kwenye book register. Hapo ni sasa utasajili vitabu vyako. Utakutana kuna loan book. Sasa ndio unaenda kuazimisha vitabu vyako, ambapo sasa kuna teachers, kuna walimu, kuna panel nyingine ya student panel, lakini pia utapata ripoti ya namna vitabu vinavyorekodiwa na jinsi vinavyoazimisha. Je, amerudisha, hajarudisha, na mfumo unakupaje status ya taarifa zake. Kadhalika hapa kuna total books ambazo umezisajili na ulizoazimisha mpaka sasa hivi, ikiwa ni jumla ya wanafunzi na walimu, lakini pia vitabu gani vimebaki baada ya kuazimisha. Baadaye vilivyorudishwa vingapi, lakini pia vile ambavyo havijarudishwa ni vingapi. So hivi ndio namna ambavyo mfumo unaanza kufanya kazi. Na hapa kuna analysis ya taarifa mbalimbali. Ulisajili vitabu kwa form 1 432, SIDC na dawa unaposajili hapa panakuwa kwa updated, maana yake pana respond vile ambavyo unaingiza vitabu vyako kule kwenye usajili. Lakini pia kuna book borrowed ambao sasa umeazimisha vitabu vingi kwa form 1 na vilivyobaki ni vingapi. Lakini kuna kurudisha ni vingapi na vile ambavyo havijarudishwa ni vingapi. Tuone namna gani tuweze kufanya setting kwanza ya hii system. Bofya button ya setting hapa. Utabofya namna hii, utakupeleka kwenye hii panel, utakutana hii setting yake vizuri kabisa. Kuna jina, kuna system starting year, kuna institute, kuna region, district ambayo pia na council yake. Utapata hapo kuchagua kama ni district council ama utapata ama ni municipal ama ni city council, vyote vile utapata kuchagua hapa. Lakini pia kuna report type, library report, hizo kabadilisho kaandika, lakini library report. School registration number utaweka hapa, school contact number utaweka hapo, pia school address, hivyo librarian name, pia head of school utaweka hapo, contact zao, ni pia address ya shule. Lakini pia kuna limit time ya muda wa wanafunzi kuchukua, labda kama ni only siku 7, basi unaweza kujaza hapa. Kama hii ni kwa walimu, kama unataka mwaka mzima unaweza kujaza siku za mwaka mzima, kama ni mwezi mmoja, kwa vyote vile kwa upande wa walimu. So this is one. Lakini kuna button hapa, kuna navigation button ambayo unaweza ukarudi home au kaenda kufanya book register. Turudi home. Ukirudi home tuenda kwenye book register. Basi mfumo huu kwa very automatic. Huku juu utakutana na button zitakupeleka kuna navigate sehemu yote unayohitaji. Utavinjari bila kurudi ulipoanzia.
Good. Hapa utasajili vitabu ambapo sasa kuna sehemu moja ya kusajili masomo. Ona hii hapa. Ukisha sajili kwa upande wa form 1 itarespondi mpaka huku upande wa madarasa mengine mpaka form 4 ya mfumo huu na form 1 mpaka form 4. Kama utahitaji zaidi ya hapo mpaka form 6 tunaweza tukafanya amendment, tukafanya marekebisho na tukakupatia ndio unavyohitaji. Yes. Kwa hiyo hapo utaweka vitabu vyako, majina yake kwa form 1, vile vya form 2 utaweka hapa, vya form 3 utaweka hapa, hali kadhalika vya form 4 navyo utakuja kuweka maeneo hayo huko mwishoni. Okay, tunaweza kurudi kwa kutumia hizi button. Tunaweza tukaenda kwenye book register of course. Tunaweza kuenda kwenye turudi home kwanza. Tuende kwenye book loan. Sasa kwenye book loan sasa hapa ndio tunaenda pande gani? Tuende kwa zinshada student. Bofya hapa au tuende teachers. Bofya hapa basi tukutana na teachers book loan details. Hapo mfumo unachambua wenyewe. Tutaweza kusajili labda hapa. Naweza nikasajili labda Joseph anazima kitabu cha darasa, yani ni cha kidato gani hicho kitabu? Labda ni cha kidato cha pili. Tarehe ya kuazima maybe tarehe 10 mwezi wa 6 2022. Huyu ni mwalimu. Leo utakapoandika mfumo utaweka format ile ambayo tumeformat kwamba itakuwa ni Tuesday tarehe 10 mwezi wa 6 hizo. Anataka anatumia muda gani kuweza kukaa na hichi kitabu? Labda 28. Alafu kitabu gani sasa? Sasa mfumo uko very automatic kwa namna gani? Yaani leo utakapochagua darasa hapa, mfumo utakuletea vitabu vya darasa hilo tu. Kwa mfano kama tukibadilisha hapa tukiweka labda this is form 3, weka labda form 4. Yes, form 4. Mwanzo ilikuwa form 2 lakini sasa inatuletea form 4 automatic. Kwa mfumo unakuwa uko vizuri zaidi. Kwa this maybe tunataka kuazima kitabu cha biology form 4. Lakini baada ya hapo utajaza book number ni ngapi hiyo biology form 4. Labda kitabu hicho kimeandikwa kwa usajili wa namba labda 200. Bofya hapa, mfumo utakuletea umechagua 12 lakini ziko 10 out of ngapi? 39. Kwa mfumo utakwambia bado vitabu vipo still available, na utakwambia tarehe ya kurudisha ambayo itakuwa 12 mwezi wa 7, maana yake ndani ya siku 28. Lakini pale kama hajarudisha, maana yake unaweza ukaandika time yet, kama muda bado wa kurudisha haujafika, basi uweze kumjazia wewe kama wewe controller wa hii system. Utaweza kufanya kwa namna hiyo na mfumo utaendelea kutunza taarifa za kila mmoja hapa namna hiyo. Hapa utapata total student walioazima la only 6. Hapo utapata total books board, lakini yes the only 6 na kwamba vitabu gani vimeazimwa viko 6 total, lakini pia total books returned zilizorudishwa. Tumeona hizi hapa returned, that's why una count. Lakini total not returned sasa ambazo hawajarudishwa unachukua not returned kabisa. Huyu kimjazia mtu not returned kwa maana yake ni mtu ambaye amepitiliza muda wake na pia hajarudisha kabisa. Kwa mfumo ndio count na utamletea rangi hiyo kwa maana kwamba hajarudisha kabisa. Lakini wale ndani ya range ama waliorudisha basi watapata rangi tofauti na huyo ambaye mpaka muda hajarudisha na siku zake zimeisha. Lakini kwa utakaunti pamoja hizi ambazo hajarudishwa utakaunti utakwambia hiyo idadi. Yes, tunaweza tukaenda kwenye upande wa student. Hakuna tofauti sana, maelezo ni yale kwa upande wa student. Yes, isipokuwa tu hapa maana ulikuwa unatofautisha kwenye walimu na wanafunzi. The same applies, kinachotendeka kule na huku kinafanyika hivyo, na mchakato unafanyika hapa na kule unafanyika vile vile. So good. Baada hapa tunaweza tukaenda kuona report. Kwa mfano kwenda kuona report ya labda teachers. Tuliona kabisa kwamba kwa upande wa teachers tuliona tumesajili labda Joseph
tarehe 6 na atawiwa na atarejesha tarehe 12 mwezi wa 7. Unaweza ukaenda kwenye ripoti ya teachers ukaenda kupata ripoti ya hawa watu. Cha kufanya, attention kidogo inahitajika hapa. Lazima uchague range ya muda au ya tarehe. Unataka kupata ripoti za watu wa kuanzia tarehe ngapi hadi tarehe ngapi. Let's say kuanzia labda tarehe moja mwezi wa 5 hadi tarehe 30 mwezi wa 7. 30 alafu mwezi wa 7. Yes. Tukaview report ya namna hiyo, tutaletewa na hapa tunaweza tukata. Sasa hapo mfumo unaku alert kwamba when you enter the serial number you will receive reports of 10 people in a sequential depending on the serial number you enter. Hapo sasa hapa ndo unatakiwa kuingiza namba. Kwa mfano huko kwa upande wa teachers, kwa ukienda kwenye teachers book loan hapa utaenda kwenye labda unapata labda unataka mtu wa kuanzia mtu wa kwanza au kuanzia mtu wa 4, vyovyote vile. Unaona? Lakini vyovyote vitakavyoamua kuchagua na mfumo utakuletea automatic kabisa. Kwa ukienda kwenye teachers hapa mfumo utachagua labda namba 1 utakuletea, na mfumo unavuta watu 10. Kwa labda kama unataka kuchukua mtu wa 11 unaweza kuchukua 11. Sasa mfumo kwa sababu wale ni wachache hawajafika hiyo idadi, mfumo una terminate na unafuta kabisa taarifa. Hakuna mtu anayeapia kwenye au kwenye range. Labda tuseme mtu wa pili, mfumo pia unaweza kuchagulia mtu wa pili na ukamview. Baadaye mtu wa 3, wa 4 na kuendelea, lakini kama watakuwa wameisha basi mfumo hautaita taarifa za hao wengine. Kwa hiyo utakuwa unavuta taarifa kulingana na watu, na hii inavuta taarifa watu 10. Utaweza ripoti yake ni nzuri sana, utaona inakuletea hapa vizuri, yake nzuri kwa upande wa teachers pia. Utakuletea taarifa zote na lazima kitabu cha form 2, lazima siku gani, alikomita atakana siku ngapi hizo na hicho kitabu kilikuwa kinaitwaje, lakini pia kitabu usajili wa namba yake book number ilikuwa 12 au 46. Lakini pia mfumo na book status ilikuwa bado vipo. Monday ya muda wa kurudisha kwa Monday tarehe 3 mwezi wa 4 2023, na number of days exceeded hakuna, na amerudisha return. Para kurudisha unapata hizo official details, unapata librarian na namba za simu kwa shule. Pia utapata nini note hapo kwamba thanks you have returned the book that you have borrowed. Kwa maana kwamba huyu mtu amerudisha. Kwa hiyo mfumo utaendelea kuweka hizo taarifa, na unaweza kuprint taarifa hii kwa namna nzuri. Utaweza kupata print out ya mfumo kwa namna nzuri kabisa. Kwa kuna ripoti 10 kwa pamoja katika. Okay, halikadhalika kwa student pia utapata namna hiyo, kwa mfano wa rangi hii, lakini maelekezo yote ni yale yale. Utaview ripoti za watu kulingana na tarehe. Pia unaweza ukachagua namba anza na namba ngapi wewe mwenyewe utakavyojikomiti. Kwa hiyo hivi ndio namna ambayo tunaweza kupata ripoti kutokana na hii system yetu. Yes, kwa maswali zaidi hii ndio namna ambavyo tunaweza kupata hii system itakurahisishia. Just simple system, lakini system ambayo ni very automatic, ambayo itakurahisishia sana swala yako ya uwazimishaji wa vitabu katika library. Patie mfumo huu. Mifumo yetu ni ya bei rahisi sana. Uweze kusaidia mfumo uweze kusaidia katika mambo mbalimbali hasa ya kitaaluma na kishule. Yes, it is the library book loan system. Na nayeongea hapa ni the founder of this system, naitwa James Sala. Namba yangu ni 0787922092. Hiyo ndo namna ambavyo unaweza kunipata, tukaweza kuyajenga na kuweza kupata mifumo ya design. Hakuna aliyeweza kupata mfumo kama ukiuona
basi ujue amenunua kwetu na njoo hiyo inayojipatia kwako. Asante sana. Thanks.